Naam, karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Skola Kisanga. Ulishawahi kuwaza kuhusu mchezo wa mieleka? Si katika uwanja rasmi, lakini kwenye tope. Sasa mieleka ya mchangani inayojulikana kama soft ground wrestling kwa Kiingereza nchini Uganda, vijana wa kiume na wa kike wamegeuza kuwa ni aina ya mchezo wenye kivutio na wa kimataifa. Wamepata zaidi ya mashabiki nusu bilioni mtandaoni. Wakati umaarufu wao unapoendelea kuongezeka, swala la usalama, mchezo huo pia pamoja na ufadhili ni baadhi ya changamoto zinazowakabili. Mwandishi wa BBC Kelvin Kimathi alitembelea katika eneo la Mukono karibu na Kampala, akatuandalia taarifa hii. Hili si jukwaa la kifahari la mashabiki. Pia hakuna taa za kumeremeta wala nakshi nyingi za kupendeza. Ila bado wanamiereka hawa wanawasisimua mashabiki na kuacha hoi. Hawa ni watu wetu. Tunapenda wanachokifanya. Nilikuwa nikitazama WWE. Siwezi kwenda Marekani kutazama. Kwa hivyo nawaangalia Waganda wenzangu wakionyesha ujuzi wao papa hapa. Lakini sio kila kitu ni shwari. Aina hii ya miereka ya kwenye tifu la mchanga inaweza kushamiri. Ila nayo mazoezi yake ni magumu na pia kuna mtelezo na tope. Wanamiereka wengi hapa ni mayatima. Baadhi walilelewa na mzazi mmoja. Hakuna mishahara. Wao hutegemea michango. Jordan Lovren mwenye umri wa miaka 23 ni mmoja wa wanamiereka nyota wa mchezo huu. Wrestling has given me hope. Baada ya kuacha shule, mchezo huu wa mieleka umenipa matumaini makubwa. Mieleka imenipa familia mpya, mimi na wenzangu. Unakutana na watu wapya na kupata fikra mpya. Mchezo huu umenipa ndoto mpya pia. Zaidi ya vijana 100 nchini Uganda wenye umri wa chini ya miaka 25 wako katika timu hii, lakini sio wote ni wanaume. Thuluthi moja ni wanawake. Kabla mchezo huu nilikuwa msichana mbaya, mhuni fulani hivi. Ila mchezo huu umenisaidia sana kuweza kudhibiti mpaka hasira zangu. Haya ndo maisha yangu. Mieleka imenisaidia sana kimwili na kiakili. Daniel Bumbash, mshereheshaji wa miereka, ndiye mhusika mkuu aliyeupatia maarufu mchezo huu ambao kwa sasa una miaka 2. Alianzisha ufuasi katika mtandao wa kijamii kwa kutafsiri miereka ya Marekani kwa lugha ya Kiganda. Mitandao ya kijamii imenisaidia kuwapata wapiganaji kutoka sehemu tofauti ambazo hata sizifahamu, kwa sababu video hizi zimepata fursa ya kusambaa. Wakijivunia zaidi ya mashabiki milioni 500 katika majukwaa tofauti ya dijitali, miereka ya mchangani imevutia nyota wakubwa wa Marekani, akiwemo Cody Rhodes aliyewatumia wanamiereka wa Uganda ulingo wao. Ijapokuwa ulingo huu mpya umepokelewa, haujapendwa na kila mtu. Napenda mieleka katika ulingo wa tope. Inaashiria uhalisia na Uafrika pia. Licha ya kupata umaarufu mkubwa kote duniani, swala la afya na usalama ni tatizo kubwa sana kwa wanamieleka hawa, ingawa wanalazimika kufanya mazoezi kwa miezi 8 kabla ya kuruhusiwa kuingia hapa kupambana. Usalama umekuwa changamoto kwetu. Hatuna gari la wagonjwa, hatuna eneo la kutoa matibabu kwao. Ingawaje tuna daktari wa kujitolea anayetusaidia wakati wa dharura. Kama kuna mtu yote mwenye uwezo wa kutusaidia na ambulance kwa wapiganaji hawa, atatufaa sana. Nataka pia kuwajengea miundo msingi bora kama sehemu za malazi. Licha ya vikwazo na changamoto, wanamiereka hawa wanaendelea kupigania ndoto zao. Unapoona marafiki zako wanasema wanapoteza wakati tu. Ila ndoto yangu ni kuiwakilisha Uganda kimataifa kama mpiganaji wa kulipwa na kuwasaidia wengine kutimiza ndoto zao. Kevin Kimathi, BBC, Kampala. Sasa nimeambiwa mieleka ni miereka na miereka ni mieleka. Sisi tutachukua lipi na kuacha nayo wewe. Na kwa habari hizo hatuna la ziada. Taarifa zaidi unaweza kutembelea katika tovuti yetu ya bbc.com/Swahili. Utaweza kunitembelea pia katika kurasa zangu binafsi Instagram, Facebook na pia TikTok Skola Kisanga. Na kukumbusha tu kwamba mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Alamsik.